kubanga mugu wa Uganda lifestyle. Zasari na sifu ya mtena hali. Tunediga wiki usari kamera. Kubanga temples kwa sanyi songana. Weekend. Tuwa tunuye songezi. Ziba temples sodo kwa nesu kwa tumba vyo mwiki. Mbadene songa ya wakadama. Bakadama. Baine songa za watu wakako. Waluwa wamu abasobezebwako. Na wamu kubanga watu rubunizibwa. Nukutuko kubanga temples baba wemele obutwa. Nuzuboli wa waveo, wavemu msi. Lenga chino chidiri okubanga oboli yao. Abeyu kubile nuru. Kufuna obuyambi mkwanga ya wajibava Uganda. Kati abamu kuba agents. Oba mbaite ba buloka. Ateni bagiza kwa kulabanga mutufu. Tebagala eno kufuna yu buzivu. Nei tebagala kwa nachi. Kufuna yu buzivu. Kati makati yao. Bako lechisoko kulaba ncho. Mwano nuba muzikiza. Kulaba ncheri. Taddayo, wale yetawa intawa na access, atenga neno, tafunye kuyambiwa. Mbeda, bakadambe wajitamba anji. Ni wakua de, abasuro kwe kubile ndulu vebatono. Waluwa abafa, yetutamanya. Katinze, umanyi chukada ya toka, teji kishokina kwa kadishimu bloka. Ewa kwa kulia sento uomu kampala bakulemi. Hei. Mbosunye, nubona poti jota natika waka pande, wajia kaji yao. Chinalinchi la vieko. Ubana uli bloka. Sini bloka. Wapoti yabatuna kupi. Niye neba poti yangi jinsula. Kwa kapande kusiyo soji lajala kajia uwa mbanyi. Ngaba aliku mbanyi ila tunari yao. Bloka? Bloka lajia waka pande. Agala wakambe yi tulunyo mkuzi. Na katuwala. Mwishite gila. So kati mkapa ni mkuzi na kukola. Nobu nunya njia kupasa. Yina dodi ya gamba. Tuwali nyumba. Bloka na kumeo kula dodi ya gobi na kuwe njiba mwusula. Mwishite gila. Nenzika sa bloka maloku ntusa kuchenja gala batuwa ukana. Tainacha kwa kaza ya deneji, loka linga wala lawyer. Agara sentezu. Lawyer jamu sanga vitu kwa guwa, mwani nga kuja kusende. Kanyiwa bloka wa mtu wabinyo wa ushulila. Asono kutuwa mpoti ya mazi wana na wana wakanda wa fakachara, wata vya serious. Wale kuwa tisap kwa afunyeli mfanyeli ya puloti. Mamu nga wano kenemo field. Kwa sindi ka sentu usajia hide, kubo mwa kama kubeli kende ikampara wote. Sasula sente. Kumbu wafakuwa lumu mairi wangaba makumi ya vipo. Kwa tena kuwe tu wako proti yo. Kuyo ye buloka. Kati nima na wana ibatu wate na chivana chiva wakaza. Ono tuse mba wala mbozi mbate mende commission yangi. Chwe. Asokuta. Midi ya chiva wakala kumani. Asokuta kumidi ya singo bere fu karango ko. Nga kutubisi nandi yo programu yo. Kwa ninga atumye bulo njiwada yo. Nita jihuli lisa. Kati bloka yoyo. So chitu choto wala bantu wewe chavade china bila between nationals. Kwa chitu wechivu. Gavumenti sezeri. Ne yafe yawa no suta na sulumi solve rape bana bichi. Ogede kuchintu chyo kubanti abata ina cha kuangaza. Kubanga abantu bano watwala omuntu oba watwala abantu. Afuma nnyo okulaba nga abatuusa ku muntu oyo akola ki? Abaagala. Tafa yo kumanya muntu oyo jeetu to muntu afana na. Bloka si wako. So nti mu mbeera eyo omuntu ono singa abale mereddwa atandikira wa okuddeeka oba okufuna obuyambi. Seza nti yo kugwe koze ki? Ebisigadde kutoba. Bloka asalo kutoba mu nyumba ya filamu omuntu mutakigambi. Nakigamba wakatoka mune. Nge yalimu ya pabufi. Yetugira mu. Naagamba akati ndeta mulala. Uyu kasita chiwe. Noji ngira. Atoze bagala nyumba jiwagenze mu soje yetugira no gamba ta kumawe chino ninga bayafa. Sokati ba bloka yetugira yabo yeyo. So kitu kya bana na bagende ebwe china bya between government se yeri ne yafe. This is life of Uganda. Wacha uteka mikono jo mu Uganda to mulala. Owo chitegeera. Gavumenti yewe ino chini ingidamu. Ni chukwa. Niwe shiba atinga. Gali mtuwa mjyo ya atuwa na atu na nasule. Techinyuma. So something has to be done. Kwa atuwa kulele kweru. Ministry ya Foreign Affairs ni limba ingini. Ate ya limba never day for you because wabu wajiku ati lindi. Gimazima matufu. Kwa population niyo singiku mwomu Kampala. So jiva day for you ni Kampala. Nino nulavana wajiva genda. Because population nene ni mawanga gawana wakula. Musani nene mi moja abu. Seja sechula seja wana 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 informu sector. Muna nene tutaina makoli yoga zimbi. Tama ofisi mwagina batika. Atuli ya wakuyambi na. Kwa sali watu ya mwagina. Wakuyambi eko. Wakuyambi eko. Tolondo data wata mamafira yu. Watu ni mwagina tekufukomu bi. Zeni mbanda wawo mnafu. Ni inga masajishoni yange yeyo. Chinapia between two governments. Kibu wakana. Yes, nga government teziso wote kwa hivyo. Nihilo, nihilo, awana watu wale ya watu wa ibu irubanji. Uno tayina office. Ninga watu wale.
Alikati mahadi chinuma chibera wano. Mida kukamu langi tuwala watu ibuiru, utenda na kulima teyefilayo. Chinuma chibera wano, nti banyina febanji, abasodo kuwanga bagenda, umuli ni baganda wafe. Na ye, chinuma nti, bana Uganda benyini, awako umulimo guno kwa kuloka. Nti hata imatulubu nyamatu, kuwanga omutu awonye, avude mikono jomu guida, omu wala bukancho, kere kwencho. Ataze mikono jamu na Uganda, mune, wamanyo bulungi enyo ntingutufu na mna Uganda munayi. Wabe ulimi yodo. Ate yenyini ya mkuzi kini. Kwa nchino kachigambi kuna yu. Amusobezako, amutuze, amugutulukuniza, kachigambi. Amuwade mmele, agarave mwusi. Wabuli changano kena mwusi ndala. Uyo msajja na yoke Uganda mimi mnyonyi watu eni ngori yomo. Wefula amanyolo na Uganda, ujope la safe. Na Uganda, tuliva ntukabinyi, tuliva na sinda. Na watu wabala masama nga wema inga. Na sifi, na. Atu kenya kumajority. Tashiruwa nyecho mwuzini majote ya akola. Wajaka ndi Uganda wangi. So mungu basanga wanga wakia Uganda wakia luna Uganda wajua bila sebe. Ayu watu mwani. Naja kupangira mwene josu ya kumbe. Wakia Uganda wakia Uganda. Wakia Uganda wajua mwafende mwaka mawanga. Jinga mwafende wana Uganda bande. Ya mwema nyiza na mkula kwa mkwano. So tetu ina relationship yu kama ntubalala. Nesanga nye wantu our brothers from Rwanda. Mwasanga mwende ku street. Yesanyu liyame na utuza na diki za ati liyele. Uba Uganda uwachi, mwasi sinkani, na hito chafu wana Uganda. Chio uli nacho, niangene South Africa, ufede yo sente mweziti. Ono, sati wapaya Uganda, usange no, iba mfuru kwa debitani. Bibida bievyo. So, tulipa gezi nyomu kufere. Watu liba fere nyomu kufere. Nchido kono nila. Aine sente, mnagana wamugeza kumoto mani. Omutu, akusiza kumbazi jina tekede konti. Aba nolibu wageza kwa kwe kubile nduru. Eri abagayi bobya mlawe ko Calvin. Atewe ba mkubila. Calvin ageza kwa kuzigaya no mtu ono. Ali wakati we mbo zeyo. Ate na gama nti nadayo. Na gamba gwe luachi wa koze boti. Luachi wa yogende boti ne boti. Kwayo ngafuno obuzivu. Mbuna ya muna fuwa stage. Kati Calvin ya wanea yamba abana. Mbuna kwa koze mkwa appreciate 100%. Na ye tena cha inga kuinfluencing. Kwezi mbuna watu wala mantuwe vedo kwa manji. Na afu nukufu nye simu mbamu kampu ni mbamu kalu vini guani ya yugira. Na dota kututa fula tulo. Chukizu wa gana. Watu wa nene, baida ifu ya amanyi, watu wala wanda vikwemi. Sao ndao tuchukuga nye kubilo uzu. So, chakula chisima, nika mtu inaweje base. Na, ngangetuna wa kubanga tugenda kuzikirizganya wakati wa governments. Wacho chichaganya, ate chivadewe banga, chizo utawa wakati. Na tuchoke ntuchuholdinga, nchisaku mabali. Tugenda kudininga tia na haba ntubano babuloka kwa sikati waluwa companies hati bloka government ye mojo chwa kama 7 waluwa companies kwa kwa kizambu wade wa bloka diba baimba tax simanya wakiso bitano meka bitano president na gambi babeo na hivyo imadida sti hati tatana chiteka mungkwa ninga kesi siwe ita usawa council zibaba hako sinezi chwa bloka chuhu gamba wabloka diba singa museveni manji wakati museveni ye government ya Uganda diba musinga manji wajena gamba nti streamline inga watu watu wala mantuwe mbaja vau. Obada chuma iti ne company zimu zidi inga na wabuloka ateri. Kuhuli buloka nga weri muna Uganda na inga alinga yafuna no mutuze wa iri kugamba nga eno government te mufuna nizi wako. Iri government ye kwa lachi. Yifunazi kugamba akole redi na inga buloka wawa. Iti ne company ye njine tuke tisa ne mwesiga na kula gana na ye. Na inga ateri mzimu kwa wana. Ni watu mwesiga wai na katari inga. Anti chegamba azige wali emiye boni batunda so usewe boli najo so chiwanda because wabashi kolanga odigana government ye ni mukwata so every variation is byangu na sim yo just negle guys tenga kunimba steke oshibanga osokuzo musanguno kwa 10 wa musinda ya mobo genzi pato watanaginya uli ya legend so safika ni 10 ya week afala ngoja ndi broker ya sokula saudi na mwanga baba ila baba umana. Oja sinegi legesi kubana, government ya chita aonya aonya akola akoleji akole, so chidi kwe chito dee chida atina chunga kumbu za abu Babi wa Uganda balie ya abamu abaka ababu na abu na bako ze sedua mutofu chiduma nyuku wangu mtu ate ya agenda kuno nyansimbi ate kati akuma unda biluade akuma unda bintu vya ate kedevi undu wee story za wangu bache yo nyinji ngatezi nyuma kuhuliza nyinji mwachitegira. Ya, na karubi ni haiva date kawande kumisomejimu. Kusumisa watu wa mga wako miyeo. Amba kumbali depressed. Ani kakati. Halo. Nina ko.
Okusomesa akomyewo ate okusomesa agenda nakyo kikulu kikulu nakyo kikulu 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 nabo abakomawo n'ebizibu wange usiye singa kola kubabizibu ndoza bali bagubuza ko bubuza ndo kwade mwe bali abatono to asinga kola kubabizibu na ye nze nyumirwa nyo kubanga tetu preventinga nti che kigendo kole ko kubanga enembera yokwara bana bakoze simani bakola bichi ntivao ekibyo ni capacity tasoba chikola so embyo musa imbya lyo gatako kuba na bajanga bali confused nga wenji dako. Yeah, I'm not talking about feeling more comfortable. Because what about the balance? About how many you made in the year 19, COVID-19. Nga, but you have Saudi, what Dubai, what Oman, what Qatar, you know, you have to do. What you say, Tim, now again, I come quarantine. What you have to do? What you say, what a man should do. What you take your soldier, man? It's society, you dream of your own food, and you, you, you. I know, so I don't take me so much. What you want to do? When you claim this, what you would do? Omuntu basokuwa ni sababu ya presidenti wakubanga na la vila hawa. So kakalu vini ya solo wakubanga. Ya chuchileke. Zeku kubuli na. Na save. Medda. Kwa presidenti wa Brazil ya likuwa ya kubanga ato dagala. Choka ya toko la vila presidenti. Ya chile wata. Ate kukuli. Ani. Kutu na tango. Ha, chile na ati. Toka ni kukule mbeze ni kunyo nyola. Mwamu tewe wujia. Na wakibile mafuse presidenti wa uma. Na kwa unagenda kuwa Uganda. Na agenda nga imu. Kwa wosu laki suwezi. Tuma nye. Kalu vini ya. Na hizu kwenye chiyoto wachilina. Kalu vini ya luanyi sibwa. Ngata ni kebi ntuwe. Na hizu mwosamu yese kiza. Na kachacha wanyisi. Ni yese kiza ni kalu vini ya ika ya kulachi. Kata sana muwe mimi ya ati agazu. Weo jijija kwa tejimala. So kwebizo yutuwe. Kwa kimuwa deo. Ya. Chesha kwa zina. I appreciate him. Mbukini na. Alandi ya mna Uganda wa Uganda wage. Super. Yes. Kalu vini weba limbilimo jokora. Tujisima. Kubanga omuntu ayamba omuntu aba muntu kubenzo otiswa kuyamba muntu ayamba machi sopo kana echi wachizibu so tuwe bali mimu jokora ate katonda enzo kuzawe chamanyi kwa banowe njimi kwa uya kutaba tuwa na masibu oruma no muyamba uristo manyaji ya kuzezi no mafika wetulika so kisa uwa na ye ene mulimu ya wajuki na wakamba tufu mwami ono ya nyamba mwachi 25% ya wajuki na ye wajuki ya mweba lukwanti mjuki ya Calvin umuto mayo kumjuki ya te amba rozanti kuwa kumusa sula ate amba rozanti wabachi na ye ni umukumina kasi nukamba mweba li nyowe bali nidala acho wakola cha amani ubu mungu zako chikulu nyo na ye watu amba ina bili nidala complete na tajuki ya te utufu na ambi wako mtu watu ni watu. So, mwewa ni mbibu jemu kola. Na ye mwelewe gende za nyewa na imu. Tuta sewa wali mbuzivu. Asala katonda wa jemu. Inshallah kakasanti. Ulichimichi jia kuwa burunji. Wali mbuwamba, wali mbuzive. Mujia kuwa nga tempo zimusu mbuwa mkumeweka. Tempo zinamu wali yeyunga mtufe suwi tono. Mwelewe mwesu. Ulichimichi jia kutelela.